verified. What has happened? Man of God, hey, this woman lost her eyes last year. Totally. Kabisa. She was using the walking cane. But today the Lord has opened the eyes. Now she can see. Hallelujah. Hallelujah. Glory to the Lord. Utukufu kwa Bwana. Unaweza kuniona. Je, unaweza kuniona? Naona kala nyingi. Unaona kala nyingi. Nilikuwa siwani. Usisikibane hivyo. Kama jua naona hivi, natoka hivi. Nikuwa natoka nje kwa nyumba. Unifuate kama unaweza kuniona. Nifuate. Mufalme wa utukufu. The King of Glory. Mufalme wa utukufu. The King of Glory. Mufalme wa utukufu. Usigonge huyo. Usigonge huyo kijana. Hallelujah. Hallelujah. The cripple. Viwete. The blind. The powerful. The deaf. The ziwi. There is a visitation here. Kuna mutembeleo hapa. Kweli ninaamini umeona. Umeona. Chukua microphone ndio hii. Ongea nayo. Ongea nayo. Waambie hao wa Kenya. The husband was holding the stick. Mume wake alikuwa amemshikilia fimbo. And leading her. Akimuongoza. To this meeting. Kwa huu mkutano. She got it from Sabatia District Hospital. Alipewa kutoka hospitali ya wilaya ya Sabatia. Mission Hospital. Mission Hospital. Mission Hospital. Hospitali ya misheni ya Sabatia. The glory of the Lord. Utukufu wa Bwana. She says. Anasema. The doctors have said. Madaktari walikuwa wamemwambia. That the left eye she should forget about. Ya kwamba jicho la kushoto asahau kabisa kulihusu. Totally damaged. Lilikuwa limeharibika kabisa. And then the right one, they said, that one is blind also. Alafu lile la kulia akaambiwa pia nalo ni kipofu. Sasa funga hili la kulia. Alafu chukua hili. The eyes are open. Macho yanafunguka. Man of God. Nabii wa Mungu. One of the visitors from Venezuela. Mmoja wa wageni kutoka Venezuela. Was totally short-sighted and could not see anything. Alikuwa hawezi kuona mbali na hangeona chochote. Today the Lord has touched his eyes. Lakini leo Bwana amegusa macho yake. He can see very far. Anaweza kuona mbali. He can read without the glasses. Anaweza kusoma bila miwani. Hallelujah. Hallelujah. Even the visitors from Venezuela. Hata wageni kutoka Venezuela. Wameponywa. Angalia hiyo. Read your Bible. Soma Biblia yako. Lay out Biblia. They are bringing. Wanaleta. Okay, we enjoy espera.
Lord is touching people. Bwana anawakuza watu. Sasa jina ni nani? Jina ni Celestino Duarte. Nani ni Brian Oduor? Brian. Brian Oduor. Ako hapa. Kuja tutembee kidogo, simama hapa. Usimame hapa, nitarudi kwako. Dakika kidogo mimi nitakuja hapa. What is happening, Bwana DC? Nini nafanyika Bwana DC? Man of God. Nabii wa Mungu. This old man here. Huyu mzee hapa. Was struck by arthritis of the knees. Alishikwa na arthritis ya magoti. He could not walk without the support of this thing. Hangetembea bila hii fimbo. And today he's today after you pray. Leo baada ya kuomba. Let him walk without it. Anaendelea bila hiyo. Tembea. Dr. Onjoro, what's happening there? Daktari Onjoro, nini man nafanyika? Of God. Nabii wa Mungu. There is a paralytic walking here. Kuna mpapoza anatembea hapa. Dr. Catherine is working on that, right? Yes. Oh yes, she has confirmed that. Yes. Yes, very good. Come up, I see she's walking. Panda juu, naona anatembea. Come up. Panda juu. Paralytics also. Mapoza pia. Read the Bible. Soma Biblia. And he's reading very small letters. Na anasoma maandiko madogo madogo sana. He's reading very small letters. Anasoma maandishi madogo madogo sana. Has the doctor verified it? Very good. This is it, small letters. Ndio hii maandishi madogo. Somebody clap to the Lord. Mtu pigia Bwana makofi. Tembea. The paralytics are now walking. Mapoza wanatembea sasa. Are you going to clap to the Lord? Je, mutapigia Bwana makofi. I understand like this. Naelewa hivi. Because they are learning again. Kwa sababu wanajifunza tena. Leo umetembea. There's a miracle somewhere there. Look at that. Kuna muujiza uko, tazama hiyo. There are miracles everywhere now. Kuna miujiza kote kote sasa. Don't miss your healing. Usikose uponyaji wako. This one was named from birth. Huyo alikuwa mlemavu from birth. Yes. What is happening there? Oh. Paralysis. Kupooza. Everybody now. Kila mtu sasa. The deaf, the blind, the mute. Viziwi, vipofu, wababubu. Receive your healing. Pokeeni uponyaji wenu. Death here. Man of God, this lady here. Nabii wa Mungu yuko hapa. Would not walk without the support of this tree. Now she can walk. Sasa naweza tembea. Oh. Man of God, Nabii wa Mungu, this young boy here could not walk without these crutches for 3 years. Huyo mtoto angetembea bila hii mkongojo kwa miaka mitatu. What was the problem here? Shida ilikuwa nini? He had a fracture of the left foot. Alikuwa amevunjika mguu wa kushoto. Father, in the name of Jesus, strengthen him and heal that leg completely. Amen. Man of God. Nabii wa Mungu. Yes, sir. This man has not walked for 20 years. Huyu mtu hajatembea kwa miaka 20. But today the Lord has touched him. Lakini leo Bwana amemguza. For 20 years. Kwa miaka 20. 20 years. Miaka 20. 20 años. Miaka 20. No more being carried to the restrooms. Hakuna tena kubebwa kupelekwa chooni. Now you can go on your sasa unaweza kwenda mwenyewe. Tembea tu. This one is a paralytic. Huyu ni mapooza. What has happened here? Nini imefanyika hapa? Man of God, this man had suffered fracture. Nabii wa Mungu, huyu mtu alikuwa na kuvunjika. And he was using this crutch to walk. Na alikuwa akitumia mkongojo huu kutembea. The Lord has strengthened his feet. Lakini Bwana ametia nguvu zake mikononi. Sasa anaweza tembea. Tembea twende. Oh, he can walk. Anaweza tembea. What can I say? Niseme nini sasa? What can I say? Niseme nini sasa? This
receive your healing. Pokea uponyaji wako. Sapungua. Sapunguka. Born deaf. Born deaf. Alizaliwa kiziwi. Yesterday he was here. Jana alikuwa pale. Crying to me, please, please. Akinililia, tafadhali, tafadhali, tafadhali. And the Lord faithfully remembered him. Naye Bwana kwa uaminifu akamkumbuka. The Lord has healed him. Bwana amemponya. The glory of the Lord. Utukufu wa Bwana. Kericho. Kericho. This is big. Hii ni kubwa. This is worth everything on the earth. Hii ni thamani ya kila kitu duniani. Even the pastor from Venezuela healed. Hata mchungaji toka Venezuela ameponywa. One more time. Mara nyingine moja zaidi. I am praying now for the deaf and the blind. Ninaombea viziwi na vipofu. The deaf wherever you are. Viziwi popote pale mlipo. The deaf. Viziwi. The Lord is going to pop open your deaf ears. Bwana anaenda kuzibua masikio yenu viziwi yafunguke. The deaf. Viziwi. Mighty Father. Father, you can now touch the deaf ears. Touch them. And pop them open. They may hear the word. That they may hear the gospel. That they may hear this announcement of the coming of the Messiah. That they too may prepare for the glorious return of the Lord. Father, release your healing anointing. And at this moment, open the deaf ears and touch the blind eyes and touch the mute tongues over there. Kusikia near you wherever it is. Karibu na wewe popo.
ears now. Bwana anaguza masikio ya viziwi sasa. And opening deaf ears now. Na kufungua masikio ya viziwi sasa. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. That they may hear the gospel. Ya kwamba nao wasikie injili. I am now lifting up my left prophetic arm. Sasa ninainua juu mkono wangu wa kushoto wa kiunabii. And whoever is deaf. Na yeyote. What's happening there? Nini nafanyika hapo? If the ears have opened, let us know. Kama masikio yamefunguka, wacha tujue. What has happened? Nini mefanyika? Dr. Joro should go there with microphone. Some deaf ears have opened there, right? Oh, he has spoken. Ameongea. Ameongea. The tongue has loosened. Ulimi umelegezwa. And where else? Over there. Wapi? What has happened? Look at that. What has happened there? Nini mefanyika uko? Somebody go with a microphone there. Mutu enda uko na kipaza sauti. Look at that. They are enjoying a miracle by themselves. Tazama, wanajifurahia muujiza wenyewe. And another one there. Na mwingine hapo. Give them way. Wapatie mapito. The Lord is creating new ears right now. Bwana anatengeneza masikio mapya sasa hivi. Anaumba. Anaumba masikio mapya sasa hivi. Where are they? Wako wapi? Dear man of God. What has happened? Nini mefanyika? The baby has been dumped since birth. Mtoto amekuwa bubu tangia kuzaliwa. Leta maji ya kunywa tumpatie. Leta maji ya kunywa tumpatie. Maji ya kunywa. Maji ya kunywa. Enjoy maji. Kunywa, yes. Another one there. Mwingine pale. There are miracles everywhere right now. Kuna miujiza kote kote sasa hivi. Usiende na yeye, leta yeye hapa. Mtoto kidogo na kushinda. Hawezi kukushinda. Leta upande huu. What has happened here? Nini imefanyika hapa? Look at there. Someone, I think the deaf or the dumb. Nadhani ni kiziwi ama bubu. Nini, amesikia ama ameongea. The ear, ameongea pia. Deaf and dumb, the ear and the tongue open. Masikio yake na ulimi imefunguka. The ushers. Mashemanzi. Dr. Joro. Yes, man of God. What has happened here? Nini mefanyika hapa? This young girl here. Huyo msichana hapa. Had a weak knee. Alikuwa na goti dhaifu. And she was using this crutch to walk. Na alikuwa anatumia mkongojo huku kutembea. Sorry. This young girl had a weak knee. Huyo msichana mdogo alikuwa na goti dhaifu. Lame. Weak knee and lame. Goti dhaifu na lemavu. And she was using this crutch. Na alikuwa akitumia mkongojo huu. Even to walk. Kutembea. But today the Lord has strengthened the knee. Lakini leo Bwana ametia nguvu goti lake. And she can walk without the crutch. Sasa anaweza tembea bila mkongojo. Aya. Oi. A weak knee. Very weak. Goti dhaifu sana. Rodia David. I don't know what to say. I bless the Lord. Sijui niseme nini, ninambariki Bwana. What has happened there? She got a motorcycle accident. Alipata ajali na pikipiki. And got fractures. Na akavunjika. On the left leg. Katika mguu wa kushoto. She was using this support. Alikuwa akitumia hii kiegezo. And a walking stick. Na fimbo ya kutembea. But the Lord has healed her. Lakini Bwana amemponya. And strengthened the feet. Na kutia nguvu mguu. And now she can walk without any support. Sasa anaweza tembea bila kuegezwa. Ha ha ha!